Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, maelfu wameikimbia Kameruni kuingia Chad. UNHCR imesema hali ni tete. Wahisani wafanikisha kutenganishwa kwa watoto mapacha wa Yemen huko nchini Jordan. Na leo mashinani tunakwenda nchini Malawi ambako tutamsikia shuhuda wa tiba dhidi ya saratani ya kizazi. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema mapigano kati ya jamii yaliyozuka katika eneo la kaskazini nchini Cameroon katika wiki mbili zilizopita yamewafurusha takriban watu 100,000 kutoka katika makazi yao, ingawa idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi. Taarifa ya Jason Yakundi inaeleza zaidi. Katika eneo la Ondoma nchini Chad, ni watoto wa umri wa kuanza shule na hata wale wa chini ya miaka 5, wanawake na wanaume, wazee na hata wajawazito, ilimradi kila mmoja amekimbilia hapa kuokoa maisha yake baada ya jamii zao kupigana huko nchini mwao Cameroon. Takriban watu 48,000 wamepata hifadhi katika maeneo 18 ya mijini huko Jamena, mji mkuu wa Chad, na watu 37,000 wametawanyika katika maeneo 10 ya mashambani kando ya ukingo wa Chad na mto Logone. Asilimia 98 ya watu wazima ni wanawake. UNHCR inakadiria kuwa zaidi ya watu 85,000 wamekimbilia hapa Chad katika siku za hivi karibuni, wakati takriban raia wengine 15,000 wa Cameroon wamelazimika kuwa wakimbizi ndani ya nchi yao kwa kuwa kuna ugumu wa watoa misaada kufikia katika eneo hilo. UNHCR inasema idadi hizi zinaweza kuwa za juu zaidi. Mkimbizi mmoja anayefahamika kwa jina Saleh Abdulrahman, huku akionyesha majeraha makubwa mgongoni na kichwani, anasema Firasira machet amabe warada, nilijeruhiwa kwa panga kichwani na kwa visu mgongoni baada ya siku 3 msituni. Niliweza kuvuka mto Logone hadi kufika eneo la Ondouma. Alas keke yom ta tinen talata noda bas kamejitbe. Hadi kufikia mwishoni mwa wiki iliyopita, UNHCR inasema watu waliouawa katika mapigano hayo ya kijamii wameongezeka na kufikia 44, na waliojeruhiwa ni 111. Kwa jumla vijiji 112 vilichomwa moto. Mkimbizi mwingine Fane Tahir anaeleza aliyoshuhudia akisema, watu 6 wa boma langu waliuawa, akiwemo mume wangu na mtoto wangu mmoja. Nyumba yetu iliteketezwa kwa moto baadaye. Kwa kushirikiana na mamlaka za Chad, UNHCR na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa pamoja na wadau wengine wa misaada ya kibinadamu, wanaharakisha kutoa msaada wa kuokoa maisha. Babane Nambatingar ni afisa wa UNHCR, anaeleza kinachoendelea. Tunamvalisha bangili mkononi kila mtu ili tuweze kuwatofautisha na wakazi wa eneo hilo. Tunasambaza vyakula vya moto, kujenga vyoo, na tumepeleka kliniki zinazohamishika kwenye maeneo hayo kwa ajili ya huduma ya kwanza. UNHCR inasema wakimbizi wanahitaji sana makazi, blanketi, mikeka na vifaa vya usafi. Baadhi wanahifadhiwa na jamii za wenyeji, lakini wengi wao bado wanalala katika maeneo ya wazi na chini ya miti. Na sasa tuingie Afrika Mashariki. Kutana na Dr. Gladys Kalemazi Kusoka wa Uganda, mmoja wa washindi wa mwaka huu wa tuzo ya shirika la Umoja Mataifa la mpango wa mazingira duniani UNEP, ambayo ni tuzo ya juu kabisa ya mazingira ijulikanayo kama Champions of the Earth Award. Gladys, kama walivyo washindi wengine watatu, alichaguliwa kutokana na mchango katika mazingira na uongozi wake katika kuendeleza hatua za ujasiri na madhubuti kwa niaba ya watu wengine wa sayari dunia, ambapo yeye anafanya shughuli za utunzaji wa wanyama sokwe huku kwa kutumia sayansi na ubunifu akialinda mazingira na wanadamu. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu wa Uganda, John Kibego. I'm Dr. Gladys Kalemazi Kusoka. Ni Dr. Gladys Kalemazi Kusoka, mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Conservation Through Public Health. Yeye ni daktari wa wanyama pori na muhifadhi, anasema amekuwa kwa hudumia wanyama sokwe kwa miaka 25.
Dr. Kalemazi Kusoka ni daktari wa wanyamapori wa kwanza kabisa katika mamlaka wa wanyamapori ya Uganda, mamlaka inayotambulika duniani kuhusu wanyama wa asili hiyo ya nyani na pia magonjwa tokanayo na wanyama. Kupitia shirika lake hilo la uhifadhi kupitia afya ya umma, anaongoza utekelezaji wa programu tatu za mkakati jumuishi kwa kutumia mbinu ya afya moja. By hiring me as the first... Kwa kuniajiri kama daktari wa kwanza wa mamlaka ya wanyamapori ya Uganda. Nimekuwa daktari wa wanyamapori wa muda wote nchini Uganda, na hilo lilianza kuwafanya watu watambue kwamba ustawi wa wanyamapori ni muhimu katika uhifadhi. Mbinu ya afya moja ambayo anatumia Dr. Kalemazi Kusoka na shirika lake inalenga kwa pamoja kuleta uhusiano mzuri kati ya wanyama, wanadamu na mazingira bila kundi moja kuliathiri jingine. Njia afya moja inashughulikia afya wanadamu, wanyama na mazingira kwa pamoja, amesema Dr. Kalemazi Kusoka. Wataalamu wa afya wanapitia msituni na kufanya utafiti na pia wanazungumza na wanajamii wa eneo hilo. Dr. Kalemazi Kusoka anafafanua zaidi kuhusu hilo. Kwa hivyo tunaona kwamba tunahitaji kuboresha ustawi wa jamii, na njia moja tunayofanya ni kuboresha afya zao ambayo pia hulinda sokwe. Uhusiano mzuri kati ya watu, mazingira na wanyama una mchango mkubwa katika kuondoa uwezekano wa magonjwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa wanadamu na kinyume chake. Jamii inashirikishwa katika kuwatunza wanyama ili waishi kwa afya. Dr. Gladys Kalemazi Kusoka tena. We're building a brand community. Tunajenga jamii ya wanywaji kahawa katika mgawa wetu wa kuhifadhi sokwe. Tunanunua kahawa kutoka kwa wakulima wanaopakana na hifadhi tu. Kwa hivyo, kwenye mgahawa wa kuhifadhi sokwe, watu wanajua kwamba wanapokuja na kununua kahawa pale au kunywa kahawa hapo, wanajua kwamba wanasaidia kuokoa sokwe. Dr. Kalemazi Kusoka anasema wana timu ya walinzi wa sokwe. Hawa ni wasuluhishi wa mgogoro kati ya wanadamu na sokwe. Pindi jamii hizi za wenyeji zinapowaona sokwe kwenye bustani zao, wanaweza kuwaita walinzi wa sokwe wanaoishi katika vijiji ambako masokwe hutoka, na watawachunga na kuwarejesha msituni kwa usalama bila kumuumiza yeyote. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2005, tuzo ya kila mwaka ya mabingwa wa mazingira, tuzo ya juu kabisa ya mazingira ya Umoja Mataifa, imetunukiwa baadhi ya viongozi mahiri wa mazingira duniani. Hadi sasa imetunukiwa kwa washindi 101, wakiwemo viongozi 25 wa dunia, watu 62 na mashirika 14. Mwaka huu UNICEF ilipokea idadi ya juu ya uteuzi kutoka kote ulimwenguni. Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa, na hapo baadaye ni mashinani ambapo shuhuda wa tiba ya saratani ya kizazi anapaza sauti ili kuhamasisha wanawake wengine kuchunguzwa na kutibiwa iwapo wanapata ugonjwa huo. Tafadhali baki nami. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is at a crossroads. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza secretariat ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Pata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Mapacha wawili waliozaliwa huko Sanaa nchini Yemen wakiwa wameungana kuanzia kifuani hadi tumboni, hatimaye wametenganishwa huko Jordan na wamerejea nyumbani. Taarifa ya Happiness Palanjo wa radio wa shirika Uhai Radio FM kutoka Tabora inafafanua zaidi.
Ahmedi na Mohamedi walizaliwa mwezi Disemba mwaka jana wa 2020 wakiwa wameunganika kifua na tumbo, hali ambayo ililazima daktari mjini Sanaa kuomba usaidizi kutoka UNICEF ili wasafirishwe kwa ndege hadi Jordan kwa ajili ya upasuaji wa kutenganishwa. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF lilichangisha fedha za kufanikisha upasuaji huo uliofanyika kwenye mji mkuu wa Jordan, Amman. Upasuaji ulifanyika mwezi Julai mwaka huu wa 2021 katika hospitali maalumu mjini Amman, na baada ya miezi kadhaa ya kupata matibabu na kupona, hatimaye wamerejea nyumbani Yemen. Upasuaji huo umefanikishwa kutokana na ukarimu wa wahisani mbalimbali binafsi. Katika uwanja wa ndege wa Sanaa, wazazi wa watoto hao hawakuficha tabasamu yao baada ya kuwabeba watoto wao mikononi mwao. Mwakilishi wa UNICEF nchini Yemen, Philippe Duamele, amesema wahisani binafsi na timu ya madaktari katika hospitali mjini Amman sambamba na mamlaka za Jordani vimefanikisha upasuaji huo. Hata hivyo, amesisitiza kuwa ingawa simulizi hiyo imekuwa ya matumaini kwa familia hiyo moja ya mapacha hao, bado mamilioni ya watoto nchini Yemen wanaendelea kutabika kimya kimya. Ametaja mahitaji mengine kuwa ni elimu, ulinzi na huduma kama vile maji safi na salama. Pongezi sana kwa wote walioshiriki katika zoezi hili. Na sasa ni mashinani, tunabisha hodi nchini Malawi kumsikia shuhuda akielezea safari yake ya kubainika kuwa na ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi hadi kupona kwake. Naitwa Mercy Mbewe. Mwaka 2016 nilibainika kuwa na saratani ya shingo ya kizazi, na nashukuru kuwa nilipata taarifa kuhusu ugonjwa huo kupitia tangazo kwenye kituo cha afya. Nilianza kuona mabadiliko kwenye hedhi na majimaji kutoka sehemu za siri. Nilienda hospitali na kabaini kuwa ni saratani ya shingo ya kizazi. Mwaka huo huo 2016 nilianza matibabu hadi 2017. Na kisha mwaka 2018 nikaelezwa kuwa nimepona kabisa. Ulikuwa wakati wa furaha kubwa kwangu, lakini furaha zaidi kwa kuwa kubainika mapema kuliwezesha kupata matibabu na kupona kabisa. Sikupata shida yoyote wakati wa matibabu. Nashauri wanawake wote walio katika umri wa kupata watoto waende wakachunguzwe saratani ya shingo ya kizazi. Ama hakika uchunguzi wa mapema ni jawabu mujarabu dhidi ya saratani. Shukrani sana Mercy Mbewe kutoka Malawi kwa ushuhuda huo. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu ili uweze kupata habari zetu kwa njia ya video. Na jina linatumika Habari za UN, halikadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda, na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.